Karibu kwenye chaneli za hadithi za kusisimua. Mwandaaji na msimuliaji wako ni Johannes Joe, the Master K. Hapo zamani za kale sana, kwenye msitu mmoja, Pundamilia na Chui walikuwa marafiki wa kufa na kupona. Sasa siku moja, ilikuwa alfajiri saa 12, waliamua kwenda kufanya mawindo kutafuta nyama ya kula. Wamefika kutafuta nyama ya kula, wakazunguka siku nzima tangu saa moja baada ya kufika tu porini mpaka saa 12 bila kupata nyama yoyote ambayo wangeweza kuwinda wajipatie kitoweo. Baada ya kufika wakati ule, Pundamilia akazidiwa, akaona hana namna ya kufanya. Akaanza kuchukua majani na kula, akachukua majani na kula, akachukua majani na kula. Yeye akashiba, lakini bado Chui akawa na njaa kali sana. Kwani yeye alisema, mimi nakula nyama tu, mimi siwezi nikazoea tena majani. Punda yeye aliamua anze kuzoea majani kula, kwani nyama alikuwa amekosa. Basi punda baada ya kufika saa 2 kamili, bado akiwa anamsaidia Chui ili watafute nyama, wakawa wamekosa kabisa, wamekosa kabisa kabisa. Basi Pundamilia akamwambia, rafiki yangu, unajua Chui amezunguka sana kweli, lakini yeye tutazunguka mpaka saa ngapi? Kumbuka ikishafika saa 6 majinamizi huwa yanakuja, na anaweza aje tuvuru, kwa nini tusirudi nyumbani? Fisi akamjibu. Baada ya kusema hivyo, basi Chui akamjibu Pundamilia na kusema, rafiki yangu, unajua afadhali wewe umekula nyasi, sasa mimi nikirudi bila chochote unategemea nini? Maisha yatakuwa magumu sana. Lakini kumbuka sasa hivi jamani, usiku unaingia, na sasa hivi Kiswahili hatuwezi kuona nyama yote. Sungura mwenyewe hajatokea, tungemla hata yule yule hata kama ni mdogo. Sasa kama hajatokea, sisi tufanyeje? Basi turudi nyumbani. Basi Chui na Pundamilia wakakata shauri kurudi nyumbani, lakini Chui yeye akiwa na njaa konga kweli kweli, kwa nini alikataa kata na kata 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 kabisa kula majani. Basi baada ya kufika karibu na mlango wa kuingia ndani, Chui akawa amejifanya kwamba anasokotwa tumbo, akawa ameinama pale karibu na mlango, akamwambia, rafiki yangu, chukua ufunguo huu ukafungue mlango. Basi baada ya kuchukua ule ufunguo, anainama chini ili afungue mlango. Mara Chui yule akashikwa na hamu, njaa ikiwa imemkonga, akamnukia mgongoni, akamparua ili aanze kumla. Akamparua parua na makucha yake, kwa sababu mwanzoni Pundamilia alikuwa mweupe. Basi yale makolongo yale makucha kucha yakawa yamemwachia alama nyeusi, yakamwachia alama za vidonda, alama za vidonda kwa sababu ya zile kucha za Chui. Akamwachia alama nyingi, akawa anamdarua usoni, mgongoni, lakini bado Pundamilia anapambana ili amshinde, apambane ili amshinde. Basi Pundamilia alichokifanya, akamtemea mate mwili mzima. Kwa hiyo tangu hapo Pundamilia akawa na makovu meusi meusi, na akabaki na weupe sehemu ndogo. Kwa hiyo akatengeneza michirizi ya weupe na weusi, kumbe weusi ule ulikuwa ni makovu ya kucha za Chui alivyomrarua pale alivyomvamia mlangoni akiwa anafungua mlango ili waingie ndani. Lakini Chui yeye ana madoadoa kwa sababu ya mate aliyotemewa na Pundamilia, kwani siku zote mate ya Pundamilia yakikutemea tu lazima upate alama na makovu makovu, amini na madoadoa watu kwenye mwili wako. Basi tangu hapo urafiki ukawa umevunjika, na tangu hapo kila sehemu Pundamilia anapomwona Chui lazima amkimbie, kwa sababu anajua tu kwamba atamvamia mgongoni au atamrukia usoni na aanze kumparua parua na kumuua. Je, kwenye hadithi hii umejifunza nini? Kumbuka kwenye maisha, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki zako.
usije ile ndoto yako ulionayo isije ikaishia njiani. Alafu pia marafiki unaokuwa nao lazima wachunguze na ujue vizuri tabia zao. Kumbuka, kumpenda mtu ni rahisi, lakini kumwamini lazima uchukue mchakato, kwani binadamu wale wale waliokuja kuumizwa ni wale wale waleta watu karibu sana na wakawatolea siri zao zote za ndani. Na kumbuka pia, adui yako mkubwa ni yule mtu wa karibu yako sana. Yule adui wako ni yule mtu wa nyumbani kwako anayekujua vizuri. Basi jifunze kuwa makini na binadamu, jifunze kuwapenda watu wote, lakini kuamini uchukue mchakato. Asante sana mwandaaji, na msimuliaji wako ni Johannes Chaoni the master kiii. Asante. Jifunze kuwa makini na binadamu, jifunze kuwapenda watu wote, lakini kuamini uchukue mchakato. Asante sana mwandaaji, na msimuliaji wako ni Johannes Chaoni the master kiii. Asante. Ndoto zako, usije ile ndoto yako ulionayo isije ikaishia njiani.